ugoria ngorani kuma ciama ngorani gicigo-ini kia ikamba-ini ni maigite thi mirugamo ya kiuteti na kunyitanira na mubunge wa mwaka Vincent Musyoka ushakaya nyina wao uria ukuete kumana na ndwari matongoretio ni mubunge wa Mutungule Steven Mule wa kiama kia Waipa mubunge wa Kagudo Fabian Kyule na kiama kia Grand Dream Development Party mubunge wa Masinga Joshua Mwalo uria wirugamitie kiumbe hamwe na minister wa ugedi Ithaka na undoire guku bururi-ini niwe Peni na Malona atongoria aya ni monanitie wedi wa gukorwo makinyitanira hamwe thiini wa utongoria oro ndumwe na gukorwo makirutira muingi wa county ino wira. If we will be united, Cumberland will be blessed. And we will be like the blessing, the dew that falls on the head of Aaron through the beards all the way to the footsteps. And so, kwa hiyo machache, tuungane. Papa, kwa sababu, kwa sababu, we need the unity of the entire Kamba. And I want to report to you, Waziri. Hata jana, all the students' leadership of university kutoka Machakos County walikuja bunge and we hosted them with Mheshimiwa Mwalo. Hatutaki kuacha mtu nyuma. I know the MCAs will be here tomorrow. Pole sana kwa watu wa Mwala na vile vile tumefurahi kuona watu wote wameshikana. Wameshikana watu wa siasa wa mlengo mwingine hii sisi wote tumeshikana tumalize hii. Kwa hivyo mtu aseme Wakamba tuko pamoja. Wakamba tunaachananga watu wakati ya siasa. Ni vile tu ile kula mingi Wakamba ilienda opposition iko outside the government lakini sasa hivi kuna negotiation. Tutawasongea mahali waingie bwana. Tutawasongea kwa kiti mahali wakali. Asante sana.